Mungu kwa asubuhi njema, ametufikisha kwa nyumba yake kwa ajili ya kufanya kazi yake. Alituita tumfanyie kazi, alituumba tufanye kazi yake, na ni lazima tutimize yale Bwana, sababu ile Bwana alifanya kutuleta hapa duniani, alituleta tu kwanza tumtumikie, na mengine Bwana atatuzidishia. Hata neno lake nasema hivyo. Aje neno moja kwa moja kwa neno letu siku ya leo, na inaanza na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante mkombozi wetu kwa ajili ya siku ya leo. Jina lako linue, jina lako litukuzwe. Naomba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako ambao umetuma ili niweze kulete kwa watoto wako. Bwana wa mbinguni waweze kuisikia na kuipokea, ikafanye kazi katika maisha yao, ukiwakomboa na kuwabariki, ukiwapigania na kutenda jambo jipya katika maisha yao. Jumapili ya leo iwe ni Jumapili ya kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Naomba naenda kuamini. Naomba twende moja kwa moja katika kitabu chetu cha Yeremia chapter 30 na mstari wa 17. Leo nasikia roho, neema ya ukombozi, uponyaji ikiwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo yote aliye na hitaji Bwana atamtendea sawa sawa na hitaji ya mioyo yake. Aja Bwana akafanya kazi katika maisha yetu. Hiyo neema nilisikia kutoka jana, hata nilikuwa kwa nyumba mpaka nikamwambia msaidizi wangu, nasikia roho ya uponyaji kwa menjaa kwa madhabahu. Na kwa kweli hata asubuhi nikafika hapa nikafili vile tu nilikuwa nimesikia nilikuwa kwa nyumba. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kukombolewa. Ukombozi unaweza kuwa aina yoyote. Naweza sema kwa madhabahu kuna neema ya uponyaji. Uponyaji ni jambo yoyote inayokusumbua katika moyo wako. Ndio hitaji yako. Bwana akuponye na akutendee na apunguze sawasawa na hitaji ambao uko nayo katika moyo wako. Na mara mingi nikihubiri huwa ninawaambia kila wakati tukiomba tuombee Bwana atende sawasawa na mapenzi yake. Ndio tumempa hitaji zetu, lakini yeye atende, maana yeye ndiye anaotenda. Yeye ndio mkombozi wetu, yeye ndio kilio letu, yeye ndio msaada wetu, yeye ndio Mungu anaotushindania, yeye ndio tumekimbilia msaada kwake. Kwa hivyo atende sawasawa na mapenzi yake. Nisomee maandiko kwa neema ya Mwenyezi Mungu kama umepata. Yeremia kifungu ni 30 na mstari wa 17. Inasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu. Wamekuita mwenye kutupwa sawa ya shida ama hali ulio nayo, lakini Jumapili ya leo Bwana anasema atakuponya jeraha ulizo nazo. Hitaji ulio nayo upokee, Bwana haitatue asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana ametutia mafuta tuhubiri injili yake, na ishara na miujiza ikiandamana kupitia neno lake. Yoyote aliye na hitaji asubuhi ya leo, Bwana mguse mahali alipo. Sitaki kujua kwa wapi, lakini yeyote anaosikiza neno lake asubuhi ya leo, Bwana mguse, Bwana mtendee, Bwana mponye, Bwana mpiganie, Bwana amuinue, ili Mungu atukuzwe akiwa juu mbinguni. Majaribu mingi tunaopita, Bwana huwa anatafuta utukufu. Wakati unaopitia majaribu na baada ya majaribu unashinda, sifa na utukufu huwa zinamrudia nani? Zinamrudia Mwenyezi Mungu. Mungu
hawezi akatutuma kama wachungaji wake, na Mungu hawezi akakuita ukuje kusikiza neno lake kama hakuna kusudi lake kupitia ile neno ametumana kwa ajili yetu. Lazima kuna kusudi lake, ametumana hiyo neno ili Yesu atuponye jeraha tulizo nazo. Amen. Yesu Kristo alisulubishwa msalabani ili tuokolewe. Ukombozi, kuokolewa kwetu ni kupona. Kuokolewa kwetu ni kukaa maisha mazuri. Kuokolewa kwetu ni kutuondolea kuchekwa. Kuondolewa kwetu ni kupokea chochote tunahitaji kwa mkombozi wetu aliye juu mbinguni. Kila wakati angalia msalabani, Yesu alichekwa, alitumwa mate, wana magogo nasema hakunoa, lakini yote akavumilia kwa ajili yetu ili ukombozi upatikane katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya leo kuna ukombozi katika jina la Yesu. Yote atakayeamini atakombolewa. Yote atakayeamini Bwana atamnguza. Yote atakayeamini Bwana atamponya. Yote atakayeamini Bwana atamtangulia kwa kila jambo. Yeye ndiye Mungu, yeye anatenda sawa sawa na mapenzi yake. Mungu atende Jumapili ya leo, na ishara na miujiza siandamane na neno lake ambao ametumana kwa ajili yetu. Usione ni kama umekaa maisha mangumu sana. Bwana anakuandaa, Bwana anakutengeneza, Bwana anatafuta njia. Sasa hapo nasikia umefinyika zaidi. Sasa hapo ndio Mungu nao anaanzanga, hapo ndio namba 1 kwa Mungu. Sasa ndio mwisho kwako, nao sasa ndio mwanzo kwake. Anaanza kukutengeneza tena upya. Niliwaambia nilikuja kwa Mungu nikiwa shokora, akanitupa, akachukua ngunia akatupa. Nikakuja kwake nikitembea kama roho imevunjika sendambolodi. Yote sendambolodi akanyorosha. Nikakuja kwake kama sina nguo akanibadilisha. Nikakuja kwake nilikuwa mgonjwa akaniponya. Nikakuja kwake nilikuwa ninachekwa na heshimika, na wewe uheshimika kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Nilikuwa ninakosa hata mahali pa kulala, lakini Bwana amenipa. Amen. Ni watu pengine balie na msaada kuliko kwa Yesu. Kwa shetani hakuna kitu, nilizunguka na tembea na kila kitu nijonze. Nilitembea huko kila mahali, sikupata msaada, lakini msaada nilipokea kwa Yesu. Na wewe ninakuomba katika jina la Yesu Kristo aliyenipa msaada, na wewe akusaidia katika jina la Yesu. Amen. Msaada wetu watoka wapi? Unatoka kwa aliye juu, mwenye kuumba mbingu na nchi. Huyo tu alichekwa, huyo tu alidharauliwa, huyo tu ndio mkombozi wetu, na akaivumilia yote. Alikuwa na mamlaka ya kufanya tu hivi msalaba ianguke, lakini akavumilia kwa ajili yangu na wewe. Kitabu cha Marko, akaivumilia kwa ajili yangu. Tuende kwa haraka kidogo kwa ajili ya masaa. Bwana atakuponya jeraha zako zote. Vita ambao shetani amekupiga, mimi nasikia uponyaji kwa imejaa. Amen. Jizini kanyada zio. Yaani yeyote aliye na hitaji, Bwana amnguse. Tuongee ukweli. Nasikia roho ya uponyaji ikiwa imejaa kwa malambao. Sinjoi sikia hivyo. Sinjawahi tangu tufungue hii malambao. Bwana anakujanga na tofauti, na kila siku Bwana anakujanga na tofauti yake. Hiyo ndio ajabu ya Mwenyezi Mungu. Hata hiyo kitu nikaisungumuza jana. Kila siku Bwana anakupatianga maandiko tofauti na sababu yake na roho tofauti. Tumwombe Mungu sana, mtu wetu wa ndani anjae nguvu, hata kama kuna vita, hata kama kuna majaribu, hata kama changamoto ziko na shida tuko nazo, lakini mtu wetu anjae nguvu. Wakati mtu wetu ananjaa nguvu, wakati nao neno inaashiliwa hapa, inapata nafasi katika ule mtu wetu wa ndani, na wakati hiyo neno inapata nafasi katika mtu wetu wa ndani, nao mtu wa nje nao ananjaa nguvu. Nguvu zetu zote zinatokana kwa mtu wetu wa ndani. Mtu wetu wa ndani
ndio wanaofanya mtu akae mzuri kama hivyo nakaa, si kama vile mimi nakaa. Unajua mimi sijioni, wewe ndio unaniona. Hivyo nakaa. Roho iliyo ndani yako ndio nafanya ukae hivyo. Unjipaki mafuta lakini uparari. Unanunua nguo ya 100 pale lakini mtu anaona ukiwa smart. Yeye hakuoni, yeye anaona neema iliyo ndani yako. Kutembea kwako utasikia anasema hai, hata kama hatumunjui kuna kitu ndani yake. Kitu ndani iko ndani yake. Kuna kitu kimeonekana ndani yako. Hata hiyo kitu ionekane ndani yako na ifanye kazi katika maisha yetu, tukifunguliwa kutoka kwa mateka ule mwovu shetani na milango ya baraka ikifunguka na tunapenywa, wapendwa wasipende. Mark chapter 16 verse 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, ukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Verse 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na ishara hizi za uponyaji zitafuatana na yote atakayeamini neno la Mungu. Mimi hata usiponiamini, mimi sina shida, lakini amini ile neno nimetumwa nikuletee. Neno la Mungu hakuna mahali linasema waamini mtume Paulo. Neno la Mungu hakuna mahali linasema waamini mchungaji Kidaka. Ama waamini, lakini tunastahili kumwamini. Lakini kwanza tuamini lile neno na tuamini ambao ametumana ile neno ambao ni Yesu Kristo, ili nao ishara na miujiza tunahitaji kwa Yesu iandamane nasi. Tusipoamini Mungu na tuamini neno lake ambao ametumana kwa ajili yetu, hakuna ishara itafanyika katika maisha yetu. Hakuna baraka tutapokea kutoka kwa hiyo kanisa. Hakuna neema yoyote tutatoka nayo kwa hiyo madhabahu Jumapili kama uamini neno la Mwenyezi Mungu ambao umetumana. Na kama uamini pia mchungaji, na utakuwa unafanya ya kazi ya bure. Amini kwanza Mwenyezi Mungu ametumana kwa ajili yetu. Amini neno lake. Amini ambao ametuma. Usiniabudu, lakini amini chenye nimetumwa nikuletee. Kuna tofauti ya kuabudu na kuamini ile neno, kuipokea. Huwezi ukaipokea kama ungeamini. Lazima uamini na uipokee. Neno moja inaweza ikakukomboa maisha yako yote na kumbariki na maisha yako ibadilike. Unaweza ukauliza, kama inaweza, mbona nimekaa hii muda yote? Bwana ana sababu ya kila jambo. Ana sababu ya kila jambo. Na kama unataka kujua kuna sababu ya kila jambo, nisomea kitabu cha Ayubu. Not Ayubu, Jacob. James. Jacob ni James. Chapter 1, verse 2 and 3. Kuna sababu ya kupitia hiyo ulio nayo. Kuna sababu ya kunjaribiwa. James chapter 1 verse 2 and 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni ni furaha tupu mkiangukia katika nini? Majaribu mbalimbali. Fahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kuleta sababu. Kujaribiwa kwa imani yetu kunaleta furaha na ushindi na shangwe katika maisha yetu. Usipojaribiwa hautajua kuna Mungu. Mambo yakienda nyewe utalala. Hata utakuwa na nguvu za kuomba. Lakini wakati unadumandua kidogo ndio unaamka. Unasema hai haleluya, wacha niombe siku ya leo, wamekuja. Na hawajakuja. Umejaa nguvu lakini umesikia kuna tension. Maana wakati kule ulimwengu wa giza wanapanga, nao katika ulimwengu wako wa kiroho mtu wako wa ndani anavaa awe tension. Maana huyu alalangi anjue wananjiandaa. Na hapo ndio unaosemanga niliona. Kweli uliona, si uongo. Maana macho yako ya ndani ya rohoni haikulala, ilikuwa inaona. Si uongo, na uongo unaona.
Na wakati unaona baada ya kuona hiyo kitu ndio naamkanga, unaanza kusema Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu Kristo. Hiyo pepo ishindwe. Ishindwe, amen, amen. Ishindwe because umeona. Lakini akilala mtu wa ndani utapata hata bila kunjua kwa. Hapo ndio shetani sasa atakuweka chini. Lakini tunjue kunjaribua kwa imani yetu. Usione kushindwa. Kuna jawabu baadaye. Kuna malipo baadaye. Kuna kupelekwa hatua nyingine hata kiimani kwa kunjaribua kwetu. Kwa kunjaribua kwetu pia hata kindoa. Bado familia yako itakaa maisha mazuri kupitia na vile utavumilia na vile utaomba na kupigana, ushindi upatikane. Hata kwa kazi za mikono yetu bado iko hivyo, maana kila mahali kuna vita. Shetani anaandaa jeshi lake usiku na mchana. Kwa hivyo na wewe kama umeokoka unaweza kwenda ukinywa, shetani anjalala hako kasini. Na alitubwa huku akaamua endo katawale huko ulimwenguni. Na huko ulimwenguni huku ndio tuko. Nafikiri mmenielewa vizuri sana. Huko alifukuzwa tu kutoka mbinguni akatubwa kwa bila kitu. Enda katawale huko ulimwenguni. Huko ulimwenguni alitubwa, sasa ndio huko tuko. Kwa hivyo unjue vita ni mingi. Kama wewe umekuwa mwana wa Mungu, kama tayari umekuwa wewe muvizanji wake, tayari lazima akuamkie usiku na mchana. Lazima akunjaribu. Yake na Bwana ni kunjaribu, akwanja akotiana, akoshua kama atashinda. Lakini pale kwa kunjaribu akipata nafasi, atapenya na atafanya kazi. Shetani anaweza akaangalia, akaona umemshinda. Hakuna nafasi ya kutosha katika maisha yako, lakini atumie mwenzako aliye karibu na wewe ili aukazirishe ama akurudishe nyuma. Na mara mingi kama umeokoka, shetani mara mingi atatuma aliye karibu na wewe. Kwanza, namba 1, uache kuomba. Namba 2, uache kutanja Yesu sana. Hii jina ya kutanja Yesu kila wakati haitaki hata kidogo, haitaki. Kuna jamaa mmoja anaambiwa makosa yako natanja jina la Yesu kila wakati. Hata kutanja hii jina la Yesu kila wakati. Uone ukifaidika. Mimi nitatanja jina la Yesu, niendeshe ngari, nisipoendesha ngari, jina nitalitanja mbinguni, natafuta njia ya kwenda mbinguni. Hii yote nilikuja hapa nikiwa sina kitu, na nitarudi kwa Baba, nitasema kama Ayubu, bila kitu. Ng'ang'ania kwanza ufalme wa mbinguni. Na ukitafuta ufalme wa mbinguni, nao Bwana hata ya hapa duniani atakupatia. Maana anasema nitafuteni kwanza, nao mengine nitawazidishia. Au mengine nitawazidishia. Verse 18. Mark, kitabu cha Mark chapter 16 verse 18. Watashika nyoka hata wakinywa kitu fisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ile ishara iandamane na wale wanasikia neno la Mungu. Difference ni mara 3. Acha leo niwafunze kidogo vile Roho wa Mungu ananielekeza. Difference ni mara 3. Unaweza ukakombolewa kupitia neno la Mungu. Hii tunaohubiri saa hii. Unaweza ukafanywa ukombozi kupitia maombi. Na unaweza ukafanywa ukombozi
kupitia uimbaji. Hizo 3 zinaweza tukakufungua. Yesu kila mahali alienda, alihubiri Injili na wengi wakapona. Baada ya hao ndio akina Petro na akina Yohana na wale wengine wakakuja, wakafunza watu na wakafanya miujiza, wanawekelea watu mikono na wanapokea uponyaji kama vile sisi tunafanya. Lakini nawarudisha tu pale nyuma. Ishara na miujiza itaandamana na wale watakaosikia na kuipokea neno la Mungu. Bwana anaweza akakuponya hata kama una imani, ili nguvu na mamlaka yake ionekane. Amini usiamini, Mungu anaweza kukuponya hata kama una imani, hata sumuni moja, lakini ili sifa simrudie, ili wale wako pale nje wanaomdharau watu wanjue Mungu ana uwezo. Mimi najua hiyo inawezekana, na si ati inawezekana, ufanyika. Kuna wakati hata mchungaji alikuambia anaweza ona hauna imani yako ni fungu, yani uko huku uamini wa nilikuwa nimeenda kujaribu, anasema basi hata wacha nikukomboe kwa imani mimi nilio nayo. Na anakukomboa. Mbona nimekukomboa kwa imani nilio nayo na umekombolewa, ili neema na nguvu za Yesu zionekane. Verse 20. Wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Tukatoka tukahubiri Injili ya Yesu, Bwana akifanya kazi nasi, miujiza ikifanyika, watu wakipona. Hivyo ndio tunaofanya hata siku ya leo. Tunakuambia katika jina la Yesu, pokea, na unapokea, na ukiamini unaenda inatendeka. Si lazima ukinyenze tanguita mboi, si lazima ni ukanyangie chini, hapana. Kwa imani watapona. Kwa imani miujiza itafanyika. James imeandikwa na tuambia vizuri sana. Mtu wa kwenu akiwa mgonjwa na mwite wazee wa kanisa, hata si mchungaji, wazee wa kanisa, na kumwekelea mikono na kumpaka mafuta na atapona. Anapona kwa imani. Hata hakuna mchungaji ametajwa hapo, ni wazee wa kanisa. Unaita Tushi hapa na Moses na Philip na mnaenda kazi. Yes. Hakuna mahali kuna pastor hapo, apostle ama mchungaji hapo. Wazee, mimi nasikia kuunguza hiyo mkono yako. Keti hapo. Alia kuinguza tu, keti hapo. Kezi kwa hii kitu ya mzee wa kanisa. Hata wao pokee neema hiyo. Utarudi hapo baadaye. Acha hiyo ishara na miujiza ifuatane na Injili ya Yesu Kristo. Mimi siponyi mtu, Yesu ndiye anaoponya. Nilipata mama mwingine anakatakata mboga pale. Mkono inauma hata hawezi shika hiyo kisu. Nikamuuliza mama, ni nini mkono inakaa hivi? Acha mvuko tu hapo, na utarudi tu hapo. Kaa kwa hiyo kiti ya wote, ni mzee wa kanisa. Asante. Hai, umeelekezwa mpaka ya mchungaji. Kaa hapo na neema itoshe. Amen. Nikaupata hiyo mkono iko hivi, nikamuuliza mama, ni nini? Ama umegonjeka inatangwa nini? Ngai kuno. Ambia hapana. Leo nitaombiria mpaka na Kigamba, Luka Zionyo. Akaniambia hapana, mimi nimeamka asubuhi nimeenda soko, lakini ikizu sasa. Waambia hata ubusi. Waambia niko na tumanjini kidogo hapa, mimi nitakungawia tu. Sasa nyinyi amwamini wachungaji wa Mungu, mnaamini wanganga, wacha na mimi nikupatie tu shetani tundogo niko nazo hapa. Lakini ukiamini utapona.
ambao mimi nilikuwa najua sina shetani, niko na Yesu. Nikanguza hiyo mkono tu hivi, nikamwambia wewe kaka, sukuma na wache upusi. Baadaye alinigwara kaniletea 200. Kwamba hii nitaikula. Ishara na miujiza ikifuatana mahali popote tunaenda. Wagonjwa wakipona, tukikombolewa kutoka katika mtego ya ule mwovu shetani. Unasikia? Tukipata kazi, tukipata ndoa, tukipata ulinzi, na neema ya Bwana inatosha katika maisha yetu. Na kila mahali walienda, walihubiri injili ya Yesu, watu wengi wakikombolewa na watu wengi wakipona. Na kama Mungu ako na uwezo wa kuponya, acha neno la Mungu ifanye kazi siku ya leo. Mimi nimekwambia tu namgusa mkono, lakini mwisho utaona apostol. Huyu ndiye apostol wetu. Na nina hakika utatoka hapo kona. Amen. Umetukusa Bwana. Amen. Kama Petro na Yohana waliponya, ile mamlaka ya Yesu Kristo walitumia, ndio tunaotumia hata siku ya leo. Ile neema niliona ikiwa katika hii madhabahu Jumapili ya leo, siwache kuponya na waamini katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo, hiyo mkono yetu wewe kuuma tena. Pokea uponyaji. Hiyo kama atakana gani nini? Mimi ni daktari mdogo, kuna daktari mkubwa. Ule atakuona kupiga x-ray vizuri, kama ni sindano akuandikie vizuri udungwe, na kama ni operation uende kwa operation. Mimi nimekupatia first aid vile nimetumwa na Bwana. Pokea uponyaji na ishara na miujiza vile Mtume Paulo alikuwa anafanya, iandamane na itendeke in Jesus name. Amini. Rudi kwa kiti yako. Nimesikia ukiwa pale nikisumbuliwa na hiyo ikinikula akili. Acha Bwana akafanye kazi katika neno ambao anatumana kwa ajili yetu. Bwana kila siku anakuanga na sababu yake kupeana neno lake kwa ajili ya watoto wake ama kwa ajili ya kanisa lake. Na Mungu utumana neno sawasawa na mioyo yetu vile iko. Tunaweza kuwa tumefunjika sana mioyo, na Bwana anjue na atambue hata kabla hatujafika Jumapili, na Bwana aandae neno lake kupitia wachungaji wake. Na hiyo neno maana inaandaliwa kupitia wachungaji, na wachungaji nao wailete kwetu, na sisi tuipokee na tuamini ile neno, na ishara na miujiza ifanyike kupitia ile neno. Nimewaambia mkiamini anaotumana neno na muamini neno, ukombozi utafika kwa nyumba yako. Amen. Ukombozi utafika kwa nyumba yako. Majaribu ni mingi, lakini Bwana atutumie nini? Msaada. Ambao msaada ni neno lake. Neno la Mungu nasema ametupa nguvu na uwezo na mamlaka, tutakanyanga nyoka na nge na asitatudhuru. Mamlaka tuliopewa na Bwana tuitumie kwa njia inayostahili. Na tukipata ulinzi mahali popote tutaenda. Simuonee haya. Kimuonea haya nao atakuonea haya. Psalms 50 verse 15. Samburi fungu 50 na mstari wa 15. Nasema, akaniita siku ya mateso. Ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tukamwite Bwana siku ya mateso. Siku ambao unasikia umevinyika.
siku ambao unahitaji hata kazi, siku ambao unahitaji hata ndoa, siku ambao unahitaji hata familia yako ikombolewe, siku ambao unasikia majaribu leo hii imekuwa nyingi, maisha unasikia imekulemea, ukamwite siku ya mateso, na yeye atakuitikia. Yesu Kristo ndiye anaweza tu akatatua shida tulizo nazo, hakuna mwingine. Tukamwite siku ambao tunasikia maisha ikiwa ngumu, tukamwita hata wakati unaomtumikia. Si lazima ni siku ya mateso, hata siku ya furaha pia tukamwite na tumulilie zaidi. Si lazima umulilie wakati wa shida, lia hata wakati wa furaha, ndiye atajua kwanza wanamtambua. Siku moja kijana mmoja tukawa kazini akaniambia, wewe makosa yenu wachungaji ni kulia kwa madhabahu. Nikamwambia wewe ndio wengine kwa nini tunalia kwa madhabahu? Atuliza huko, tuko na shida. Tunalia sababu ya ile furaha iliyo ndani yetu baada ya kupokea ukombozi. Atuliza huko, tuko na shida. Nikamuuliza wewe, ukiangalia unakuwa na anza yako kunielewa. Ukiangalia wewe unaona mimi niko na shida na kwa nakata mkateo. Kaambia sina shida, lakini tunalea maana Bwana ametufikisha mahali ametufikisha. Hakuna kitu kinaofurahisha. Niliona hiyo mambili mchungaji aliombile, niliona sindini kwa TikTok kama ni wapi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mzima. Saa hii uniambie nikiomba na tushi utanipatia ndono, maana mimi niko sawa. Usinione nikiwa mzee hivi kwa avoka ndio ndiawe. Na hakuna kitu kinafuraha kama hiyo. Ninajua niko na sawa. Kwa hivyo niko na haki ya kumulilia Bwana nikimwambia asante. Si kila siku nimulilie ni wakati wa shida, hapana. Hata kama shida iko, ona kwanza Bwana amekutendea nini? Ona amekutendea, amekupa moyo bure. Nilijua Bwana anaweza wakati njia nikapata babangu ameweka mpaibu kwa mapua, kwa mikono, huku kwa shingo. Nikajua kweli Yesu ni Yesu. Niko mzima hii, hata nikunywa nini na meza mzuri na huyu hawa, hata si huyu hawa wanatumia mpira. Tumutukuze Bwana. Tumutukuze Bwana. Na Mungu ni mwema. Na hii kanisa kusema kweli imenisaidia. Ilifika wakati mpaka hata mama wakaanza kusema, wale wote walikuwa wanaenda hospitali wote walikufa, mimi ndio nilimbaki. Haki na hiyo kanisa mniombe yange tu. Yaani bado yeye anaona utukufu wa hii kanisa na ndio ikanyanga. Na eneo ukimpeleka hospitali unapata wale wote walikuwa wanapeleka hospitali na yeye kutoka 2019. Watu waliisha, wanakuja watoto wengine wadogo unasikia wako na kidney failure. Na mimi sina kidney failure. Yesu si atukuzwe. Sina pressure. Siku moja tu nilienda hospitali sitasema ni wapi. Nikaambiwa niko na pressure nikunywa ndio, akamwambia wewe kunywa hiyo. Alikuwa daktari, alikuwa kijana, akamwambia mzee utakufa, akamwambia wewe utakufa mbele yangu. Hiyo siguni. Na nikaamka. Nikapita hapa, nilikuwa na hasira zangu na Mungu na pumbe yote, nikakuja hapa. Nikaambia Bwana hiyo pressure nimeiacha hapa. Na baada ya wiki mbili nikarudi hospitali. Nikakuja 140, akauliza mzee, umeenda hospitali? Nikamwambia hakuna, nilikwambia ndawa sikunywi. Nikakaa tena baada ya wiki nyingine mbili nikaenda, akamwambia wewe mzee uko zao usirudi hapa. Na sio ulikuwa unaniambia nikunywe ndawa. Ndawa sikunywi. Ndawa niko nao ya Yesu, damu ya Yesu. Amen. Ilimwangika msalabani wakati unaomuita, hata wakati wa shida asikie sauti yetu, atupanguze machozi, atubariki na atuinue, atutoe katika kiwango cha kuchekwa, atupeleke kwa kiwango cha kuheshimiwa. Maana yeye ni mheshimiwa. Na ndio sababu tunatumia jina lake. Unasikia hata Yesu anasema usitaje hiyo jina. Unamwambia sema Jesus, anakuambia hiyo ni yako.
Unamuuliza nini, anakuambia hiyo ametanja. Hawezi akaitanja. Hata hao wanaotupika vita umwambie atamke jina la Yesu, hawezi. Niliwaambia Yesu ni wengi. Hata ule mchezaji anaitangwa Jesus. Angalia hiyo inaitwa Jesus ama angalia topic ni Yesu. Ni Jesus. Lakini vile wataka kutamka hiyo Jesus hiyo, hawataka kutamka Yesu. Yeah. Utajulikana aje kwamba Yesu ako ndani yako? Usipompigia ndebe, usipohubiri injili yake, usipokaa ngangari na ushujaa, useme ona kama iko aje, wacha ikae. Mimi nawaambianga mimi siongopani kuchekwa sawa ya Yesu. Na kama ni kuchekwa chekwa nimesoya. Na badala ya kukonda naonanga nikinona. Hiyo msemo wanasemanga ati aliye njoo tumungoje chini. Wao ndio tutawakandamiza, watazidi kuendelea chini katika jina la Yesu. Na ukombozi uvije kwenu watoto wa Yesu. Pokeeni hiyo in Jesus name. Yeah. Ati watungoje watu tukiitanishwa na jina la nani alivyoifika chini, hata wao waibike, hata wao wasikie sorry. Walianza kutupika vita tangu jana wetu na bado hawatatuweza. Wakati hatukuwa tunamjua Bwana, wakatupika vita, wakatufinya vile walikuwa wanataka, tukakula kwa shida, tukakosa kusoma sababu yao njoni. Ninakumbuka siku moja nikikuja namba 2, ile tamu ingine nilikuja Mukia na nikakanyanga Mukia mpaka Mukia ikawa Mukia. Lakini saa hii natangaza injili ya Yesu, siko Mukia, niko kichwa katika jina la Yesu. Na wewe mahali utaenda uwe kichwa, hakuna Mukia kwako. Amen. Mweka asama bosa meto mabosa kamendo hata. Yes. Atembedia hakuna, mtakuwa mnasaa kitu. Daudi alikuwa amezaliwa akiwa na ushujaa wake, kama vile mimi nasikia nguvu za Yesu zimeshuka ndani yangu. Yeye ako malishoni kule, wanamuona akiwa mlisha kondoo, lakini yeye anajua ni mteule. Si hata wewe ni mteule katika jina la Yesu. Acha Bwana afanye jambo jipya katika maisha yetu. Amen. Hata kama watakucheka, achana nao. Hata kama watakusahau, kuna siku watakukumbuka, wakutafute wenyewe. Na hata kama watakutafuta, Bwana atawaleta wakuja kupate ushakuwa mkubwa huko utaenda. Kumbuka vile walifanyia Yusufu. Wakamusa na wakasahau. Lakini Bwana alikuwa amemteua. Hawakumjua, kumbe huku wamemusa, wamemkaribisha karibu na destiny yake. Si hata wewe Bwana ukaribishe karibu na destiny yako. Mungu akutendee Jumapili ya leo mpaka maadui zako waibike. Amen. Nimekuambia ukweli, Jumapili ya leo kwa hii madhabahu, ukiamini kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu katika maisha siku ya leo. Bwana atatubariki. Bwana atatutendea. Nimewaambia leo kuna uponyaji kwa nyumba ya Bwana. Bwana amemtia mafuta numbili injili ya Yesu. Na ishara ikiandamana, wacha ishara iandamane na neno lake. Bwana aweke kitu kwa kinywa changu, nikitamka ikatendea katika maisha yako, na umtukuse Bwana. Usinitukuse. Tukusa aliyeniumba na aliyeniita na aliyetumana kwa ajili yako. Mungu atende. Yeye ndio mwaminifu. Nisome kitabu cha Ayubu. Yeye ndio mwaminifu tu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Utaambia mchungaji akuombee.
sijui ni shida gani, lakini ukifika kwake atakupika sakani na atakuombea. Nasikia ukihitaji maombi. Nimetumwa hivyo. Usiniulize swali na usiniulize njibu. Ayubu chapter 1 verse 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Lakini usinyoshe mkono juu yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo Shetani kuna ruhusa anjapewa. Shetani anaweza kangusa mali yako yote vile alipatiwa ruhusa na kangusa ya Ayubu. Lakini kuna masharti alipewa, na hiyo masharti mpaka wa leo Yesu anjeo mpatia ruhusa ya kutunguza sisi wateule wa Bwana. Unaweza ukanguza magari, kila kitu, mashamba ikauke, lakini anjeo mpatiwa ruhusa ya kungusa uwai yako. Hili Bwana nao akiwa kwa kiti cha enzi, wakati nao atakasirika, ataniinua tena mpya, ajipatie utukufu kwa nguvu ambao ataweka ndani yangu, nitoke nikuwa na nguvu zingine, nikahubiri injili ya Yesu, nikimtukuza na kumuinua, wengi wakikombolewa na kupona katika jina lake Yesu Kristo. Akamwambia vyote, mali yote, watoto wote nimekupatia, hata mali yake yote nguza, lakini usimnguzie yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni nani? Ni roho yake, ni roho yake. Na hapo ndao ndio Shetani nao anapata nafasi. Wao wanaendelea kuvinyika na wanaendelea kumtukuza Bwana. Mimi niliweka angano na Yesu, tuongee ukweli. Mimi siwezi rudi nyuma. Na nikirudi nyuma Shetani, Yesu ananiua. Hata si Shetani, Yesu mwenyewe ananiua. Maana hiyo ni angano tuliweka na yeye. Niliwaambia ninaenda kanisani kuokoka. Uniondolee hii maumivu ya kuumwa na kunyongwa usiku. Na ukiniondolea, nitakutumikia hata wewe utashangaa. Mimi singemwambia nitakutolea kitu fulani, maana vitu zote ni zake, na saa hiyo nilikuwa hata sina kitu. Hata chakula napewa, ningemwambia itakupatia na sina kitu. Lakini nilimwahidi neno moja, nitakutumikia mpaka Shetani aibike. Na mpaka wa leo niko tayari kumtumikia mpaka Shetani aibike. Mimi hata sikimbizana na hiyo mali. Suleimani alisema yote ni ubatili. Alisema yote wamekuja kunjua ni bure. Mali akona mingi, raha akakula, chakula kizuri, kuheshimiwa, bodyguard, kila kitu, hata wanawake akona wengi 700, lakini yeye wakuja kunjua ni bure, hawezi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hawezi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nikamwambia Bwana, ukiniponya tu na niache kunyongwa, nitakutumikia Bwana. Na ndio maana mimi nikikumbuka ngano yangu na Mungu, hata wanijazilie nitakuja kanisani tu, ndio kugenga. Wanawangenga ndio lianguka. Maana nakumbukanga ngano yangu na Mungu. Na ni lazima niifanye ili nisimkasirishe. Nikamwambia Bwana, nitakutumikia. Hata unipe mali, hata ukose kunipa, hata uniondolee kila kitu, nibaki peke yangu kama Ayubu, bado jina lako litatukuzwa. Na nisipokutumikia, bado watakutumikia. Au kuniita peke yangu na huku niumba peke yangu. Wamenjaa ulimwengu mzima. Hata wengine wanatafuta, wanaweza wakapata nafasi ya kumtumikia wapi. Kwa hivyo hata nikimringia Bwana, kwa Mungu ni zero, hakuna kitu. Hata naweza ondoka leta wengine 10. Nikamwambia Bwana, nitakutumikia. Na kusema kweli aliniponya sawia hiyo tu kumwambia nitamtumikia. Nilikuwa nakumbuka tu mwisho, nilikuwa mgonjwa sijiti ngavana, ilipona.
Wewe unacheza ukikaa na ngari mwaka mzima na wewe ukaendesha. Mungu za kuelewa, wewe utaelewa tu shauri yako. Uko nayo, si ya kuomba, si ya kuaya, lakini hiyo ngari huwezi ngurumisha. Iye. Na ulikuwa unanunua ya nini hiyo ngari? Na hiyo yote Yesu akaniponya, ngari zinanguruma kama kitu kingine. Amen. Atoe sifa na wewe zako zingurume katika jina la Yesu. Amen. Anahitaji mtoto. Apokee mtoto, atakuwa na sifa kama Samueli. Amen. Na aliye na mtoto tayari, ule mtoto Bwana aweke neema mpya katika maisha yake. Amen. Mahali popote ataenda Bwana aonekane ndani yake. Amen. Kama mimi naweza nikatembea nikiwa na uzee wangu na Bwana aonekane ndani yangu, na wale watasaliwa wakiwa ndani ya Kristo, sinisaidi. Si Bwana ateua akina Daudi kwa wingi. Bwana ateua akina Mtume Paulo kwa wingi, wakuje tupike mapepo na kuikanyanga katika jina la Yesu. Amen. Petro na Yohana wavuvuke kiroho, waingie katika uzao wetu, wakuje tufanye kazi ya Yesu Kristo, tukitoa pepo na kuwasambaratisha katika jina la Yesu, wakombolewe. Amen. Bwana alituita, alituteua kwa ajili ya wanyenyekevu, wale wako tayari kusikiza neno lake, kwa ajili ya wanyenyekevu, wale wako tayari wanahitaji uponyaji. Kila mahali Yesu alipita aliponya na akafanya miujiza. Roho wa Mungu akiwa ndani yako utafanya zaidi hata kuliko akina Mtume Paulo. Utakuwa unatamka tu inafanyika. Bwana anaweza akafanya kitu ukaipisha watu wale walikuwa nakudharau. Unaweza ukasimama hivi usikia hata mbozi yako anakuita ndugu. Unashangaa ndugu imetoka wapi? Ni Mungu anaonekana ndani yako. Si ati ni ndugu, ni wewe unaonekana. Undugu wa Yesu Kristo ndio umeonekana ndani yako. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kukombolewa. Amen. Kuna aibu itaondolewa katika maisha yetu. Amen. Kuna kicheko kitaondolewa katika maisha yetu. Amen. Yeyote anaosikia neno la Mungu mahali alipo, hata huko upload, hata kwa barabara, Bwana amguse. Amen. Bwana amtetee na Bwana amtendee. Amen. Bwana yuko tayari kutendea yeyote amepondeka roho kwa ajili yake. Amen. Bwana angaliangi mali. Bwana angaliangi makoti na masuti na pesa. Bwana angalia hata farasi, dhahabu na fedha zote ni zake, lakini Bwana anaangalia roho yako. Bwana akateua Daudi katua katoto kandoko, na kulikuwa wengine wakubwa kama akina Goliathi, lakini aliangalia mioyo yao, akaona hawa wataenda kujisifu badala kusifu Bwana Yesu. Badala utukufu kurudisha kwa Bwana Mungu, akaona wao watakuwa wanajipatia utukufu kwanza. Akaangalia Daudi, akaona roho yake kuwa roho ya unyenyekevu, akamwambia Daudi, na kutoa wapi? Huko kwa kondoo. Akapatwa hapa akivua samaki. Bwana akamwambia, wewe achana na hizi stori zako samaki, kuja nikakuonyesha kazi nyingine. Sasa utakuwa unavua watu. Akamuuliza Bwana, kweli hiyo itawezekana? Akamwambia, achana story ya samaki wewe, iko kazi nyingine nzuri sana. Jamaa yeye anawaza samaki zake, maana samaki ni tamu. Unajua hii nyingine ndio uwanja, akasikia vile iko tamu, yeye anaona hii. Bwana akamwambia, acha upusi na ndio uamini. Hebu tupa ndoano ili unjue mimi ni nani. Akatupa. Kabla hajatupa akamwambia, Bwana, tumekesha hapa usiku yote hatujapata kitu. Hata wenzetu ndio wale kule hawana kitu, tumechoka. Akamwambia, nimekuambia nini? Kwanza songesha kule katikati ili unjue mimi ndio Bwana na nijitafutia utukufu. Bwana atajitafutia utukufu kwa ile hali ulio nayo. Akamwambia tuba, akatuba. Samaki akapata mpaka akakubwa
Wale wengine wakamwambia, kujeni tafadhali mnisaidie. Akaangalia Bwana, amemuuliza umetoka wapi wewe? Mimi ni mwenye dhambi. Sikuwa najua kwamba unaweza ukafanya ishara na miujiza namna hii. Mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia, basi nifuate. Na wewe si umfuate Yesu akutendee jambo katika maisha yako. Amen. Akaangalia roho yake, akaona huyu roho yake ni safi, itamtafutia mimi utukufu. Akifanya watu hatakuwa anasema ni yeye, atakuwa anasema vile mchungaji nasikianga hapa akiniambia, hai mzee, si mimi, ni Mungu. Na ni kweli ni Mungu. Sifa na utukufu wa kwanza simurudie Mwenyezi Mungu. Akaambia Daudi, nitakuteua hata kama unalisha kondoo, sasa utakuwa mfalme. Daudi alipotiwa mafuta, akatoka kuwa na nguvu zingine mpya, na akauliza, ni nani huyu mufilisi anaotukana wana wa Israeli? Kwanza huyu mtu ni nani hata anjatairiwa? Nataka kuonana na yeye macho kwa macho ili anjue Mungu ni Bwana. Na akatoka akiwa na ushujaa wa Yesu Kristo, akiwa na mawe 5 na kakula hata hana bunduki. Akasema, nataka kuona hiyo jamaa inawatishatisha hapa. Watu walikuwa wengi wanaombea Daudi, Bwana wewe mtoto mdogo tafadhali rudi kwa malisho. Bwana anaweza akafanya jambo mpaka familia yenu iheshimike. Hata kama walikuwa wanachekwa, iheshimike sababu yako. Amen. Juzi nikasikia mmoja ndiye wadainaka akuombea na kabageza utu asianewa. Na mwa niliteuliwa na Mungu. Yeye hakuniteua, niliteuliwa na Yesu. Watakwambia tafadhali hivyo unjazaliwa huko kwao, maana ishara na miujiza itafanywa kupitia wewe, hawajaiona kwa hiyo kwa mzima. Uwaambie hata kama singezaliwa kwako, ningezaliwa kwa jirani, maana Bwana alikuwa amepanga. Na hata ukikufa atateua mwingine, maana alitambua kwa hiyo familia inataka ukombozi. Ni lazima kuwe na mtu wa kukomboa hiyo familia. Nilipokuja kwa mchungaji, niliwaambia nilikuwa natembea kama mzee mwingine, nilikuwa naona huko Kimondo akitembea step moja mbele, anatembea mbili nyuma. Sasa utafika saa ngapi? Mpaka ikambidi sasa huyo mzee badala kutembea na mbele akaanza kutembea na nyuma, maana anajuanga nyuma ndiye anaenda step mingi, mbele anaenda step moja, nyuma anaenda 2 ama 3. Sasa ikawa huyo mzee anatembeanga hivi. Wewe unaona kama mjinga, lakini atafuta miezi za kufika. Bwana anaweza akakuletea mtu afanyishe hiyo maisha ya kutembea kinyume nyume liletwa na shetani, upite kama umeme hata ukiendesha gari yako. Amen. Kwani watoto wanaendesha gari? Sio nilipewa miezi 9. Na wewe umepewa miezi 9. Na maandiko yanasema kabla hujaingia kwa tumbo ya mamako, Bwana alikuwa amekuteua. Bwana alikuwa anakujua. Bwana alikuwa anakuwazia mema. Itatendeka kwa familia yenu katika jina la Yesu. Sitaendeshwa gari. Amen. Wachawi wakiona. Amen. Na kama hataki kuona tumutoboe macho. Maana mamlaka tumepewa na Yesu. Yes. Maandiko ya last Sunday, maandiko yalituambia vizuri, wanaotupika vita hata nyama zao zitaoza. Amen. Iko katika kitabu cha Zekaria kama sijasahau. Nyama zao zitaoza, maana wanatutakia mabaya, maana macho yao wanatuangalia mbaya. Bwana ataipika na ukovu na hawatatuona tena. Amen. Mageuza utu na maana anganyo wapita ufu. Yes. Watakuwa nasikia ni bili mtu amepita. Ule kijana wa fulani nilikuwa naonea. Endeni mkaniombea msamaha. Msamaha ni kwa Yesu Kristo. Mimi sisamehangi watu. Nitakusamea, lakini kuna mwenye mamlaka, Yesu Kristo. Ulicheza na yeye. Maandiko yanasema wakicheza na yeye wanacheza na mboni la jicho la Yesu. Yes. Ni moto ulao katika kitabu cha Hebrew. Simba wa Yuda, jiwe kuu la pembeni. Majina yote mazuri ni yake. Kigamba eto wa mwatu wangi.
Sasa Kiluya ndio sinjui na Kinjaluo, lakini kwa lugha yake kama ninajua. Anaitwa Emmanuel, God with us. Hiyo kitu kwanza inanikuwa God with us. Yaani Mungu pamoja nasi. Sasa kama ni Mungu pamoja nasi, Solomon mimi naogopa nini? Ayayaya. Si umwite Yesu na umkaribishe kwako. Mwambie Mungu pamoja nasi, ninakuita tu pamoja nasi. Pengine zaona naziandikwa la nini? Si imeandikwa Mungu pamoja nasi. Sasa nataka niwe pamoja na wewe. Hiyo maandiko ya Lazisani ilinifurahisha sana. Nyama za maadui zako itaoza na wako hai na wanatembea. Nyama zinaoza akikupigania. Nyama zinaoza akikutetea. Nyama zinaoza akikutakia mazuri. Hakuna mwingine aliye kama Yesu. Hakuna aliye na upendo kama Kristo. Hakuna mahali kuna furaha kama kwa Yesu Kristo. Bora tu usimuonee haya. Usipomuonea haya atakushangaza. Ayubu chapter 2 verse 6. Yeah. Inasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Sawa na ile chapter 1. Tunza tu uhai wake. Unaweza naenda kumaliza. Unaweza ukapita hali ngumu sana ya kuchekwa sana, lakini Bwana anakuwasia tofauti na vile maadui wanaokuwasia. Hapo Ayubu Shetani akatokea akaingia kwa mke wake. Ndio kulikuwa na weakness kidogo. Sinjasema alifanya makosa. Sinjapewa ruhusa ya kuhukumu. Nafunza. Akamwambia Ayubu, na hii magonjwa yako na kunuka kwako na shida zako. Mali umeisha, watoto wameisha, umekuwa useless. Sio mtukane tu kufe. Usitanganywe na adui yako, umdhihaki Bwana, utakufa na adui yako ambaki akiendelea. Uwe na hekima zaidi kumuliko. Na wengi hata wanakujanga na kutuliza, imeandikwa wapi? Mimi nakuanga mjanja sana. Mimi naambianga mtu imeandikwa kwa Bible, nunua Bible utaipata hapo. Hakuna siku utapata neno la Mungu imeandikwa kwa gazeti ama kwa novel. Mtangulie kwa haraka. Wakati Yesu alimaliza fasting, aliyekuja ni Shetani. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, pandilisha hii iwe mkate tukule. Maana alikuwa anajua Yesu ako na njaa amemaliza fasting. Akamwambia imeandikwa. Shetani hakumuuliza imeandikwa wapi, maana tunajua ni kwa Bible. Tumia akili ile Yesu alitumia ili adui yako asikuweke chini. Ni vizuri tu tunajua maandiko, lakini chunga sana adui yako atumwe na Shetani akuangushe kwa haraka, ama ajue weakness yako kwa haraka. Maana kila mtu anakuanga na weakness. Hata uwe mchungaji, kila mtu, si mimi mchungaji, nina weakness yangu, hata Bwana ananijua. Kwa hivyo sikubali adui anjue weakness yako kwa haraka. Mwambie na neno, mkemee kwa neno, omba hata kwa neno, kila kitu sema kwa neno. Na wakikuja sana nimwambia vizuri, imeandikwa wapi? Mwambie nunua Bible. Yes. Ama ukuje kanisani tuanze kukufunza neno la Mungu, utanjua imeandikwa wapi. Mungu awabariki sana. Na neema ya Mwenyezi Mungu itoshe katika maisha yetu. Mungu awabariki, uponyaji. Yesu Kristo afike kwa nyumba zenu. Ishara na miujiza yaandamane na neno ambao Mungu alikuwa ametumana kwenu siku ya leo. Bwana anatupenda. Hakuna mwingine aliye na upendo
kama wa Yesu Kristo. Usitanganywe na dunia. Dunia ina mambo mingi, lakini nimewaambia hata Suleimani alisema yote ni ubatili. Mahali kuna msaada ni kwa Yesu Kristo. Hapo hautapoteza hata kidogo. Ndio niombe hata wakikucheka, mpe Bwana utukufu. Amen. Hata ukiwa unaumwa, mpe Bwana utukufu. Yes. Na ukibarikiwa, mpe Bwana utukufu. Hata ukidharauliwa, mpe Bwana utukufu na umuhusishe kwa kila jambo, na Mungu atapandisha maisha yako. Sikujua kama anaweza pandisha maisha yangu, lakini Bwana asiti kuitwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambariki. Baba, katika jina la Yesu, asante asubuhi ya leo Mungu. Asante kwa kunituma kwa ajili ya kanisa lako. Mungu wa mbinguni, nimeleta neno lako katika masikio yao, wameweza kuisikia. Acha Mungu wa mbinguni, ishara na miujiza ikandamane na neno lako, kama vile Bwana tu ulikuwa umenituma. Bwana wa mbinguni, ukaniambia leo atakaingia katika hii madhabahu utamponya. Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, naomba ukatunguze zizi zote. Unasema mahali kuna wawili ama watatu huko, Bwana wa mbinguni, najua uko katikati yetu, sawa na neno lako. Neno lako inasema uko katikati yetu. Yesu Kristo, endo kasikia hitaji ya mioyo yetu, tupanguse machozi. Acha Bwana wa mbinguni machozi yetu ikatoke ya furaha, isitoke machozi ya uchungu. Wacha Bwana wa mbinguni ikawa ni machozi ya furaha. Na ni katika jina la Yesu, masaa iliyosalia na ipiana mikononi mwako. Tuongoze, tulinde, tumbariki, tutangulie kwa kila jambo. Milango ya baraka ikifunguka, ukiinua huduma zilizo ndani yetu, ukimbariki hii madhabahu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. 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 Mungu ambariki.